Hata juzi tarehe 2 mwezi wa 6 mwezi wa 5 Mheshimiwa Rais alipohutubia bunge alisisitiza kwamba uhuru wa mahakama utaendelea kuwako. Na ndio maana kuna kitengo cha polisi, kuna mahakama, kuna mawakili upande ule mwingine. Iwapo mtu anakosa anashitakiwa mahakamani na kupelekwa jela iwapo atapatikana na hatia. Jambo la kusikitisha ni kwamba hawa kuna baadhi ya sijui ni majambazi ama ni polisi wanakuja wanachukua watu wanawapeleka sehemu zisizojulikana. Mombasa anaweza kukumbuka vijana karibu 15 ambao mpaka sasa wamepotezwa, hatujui wamekwenda wapi. Kwa hivyo Mheshimiwa Choki na kamati yako ya usalama, hili ni swala ambalo lazima ulizungumzie kwa sababu sisi tuna watoto na kila mtoto ana simu. Hakuna mtoto wa miaka 16 ambaye hana simu. Kwa hivyo na hatujui zile simu zitafanya nini, sisi wazazi na wale wanaohusika. Kwa hivyo kama mtoto ana matatizo ashikwe apelekwe mahakamani, ndio haki ya mulie.